Sasa fundi unafanya nini sasa? Sasa najitayarisha kufanya kazi ya kuweka gutters. Najiandaa sasa kuanza kufanya kuweka gutters. Ndio ku harvest maji. Sasa inaitwa washer. Inakuwa mbili. Moja itakuwa upande wa ndani, ingine upande wa nje kwa tap ya kutokea maji. Sawa? Sawa. Nakata kashimo kidogo. Shimo kadogo. Uingize kwa ile pipe. Ili maji si penya kwa hiyo tap. Saidia na hiyo kisu. Shika hapa. Hii tumesema inaitwa washer. Sawa. Kwanza unaweka sellotape tip. Hiyo seal tip faida yake ni gani hapo? Hiyo seal tip kuweka hapa inasaidia hii thread kuwa more tight. Manaka inaweza katwa, inaweza kuwa ilikatwa ikiwa pana. Kifunga namna ile ita haitazuia maji. Sasa hii seal tip ndio inafanya kuwa tight. Ndio maji ukifunga isipenye pale ndani. Funga namna hiyo. Shikia hapa. Tumesema ni ya kusaidia nut kushika vizuri. Sasa ingine thread inakuwa ni inakatwa pana. Kisha weka hii inakuwa more tight. Tumesema inafanya kazi kama washer. Ndio. Nazuia nut upande wa ndani. Ndio. Maji sifanyi leakage. Isiwe na leakage. Tunatoboa pale mahali sasa tutaweka hiyo tap. Ndio. Tunachoma hii chuma inapata moto. Hii tap weki chini ya tank. Unaitoa distance kidogo ndio maji iwe na nafasi kidogo ya kubaki pale chini. Wakati ungetaka kuosha tanki yako unatumia hayo maji kutoa taka. Kisha toboa. Na ile overflow. Ni overflow tunatoboa. Hii tanki kijaa maji ndio isipasuke, inakuwa na overflow. Tuipeleka kwa moto tena.
shimo ya overflow. Yeah. Unamalizana naye. Sasa hii tank tuweka chini. Ndio tutoboa mahali ya kuingizia tap ya juu. Sawa. Kata maji. Haya. Mzee kwenda upande wa chini. Sasa hapo unafanya nini sasa? Hapa natoboa mahali tangizia pipe. Ya kuingiza maji kwa tanki. Inaitwa inlet. Sasa ni kuwasha ndani. Toa zile taka ambazo zimeingizwa na upepo. Kisha ngara, sasa tupandishe juu. Sawa. Haya. Alafu sasa hapo unafanya nini fundi? Sasa natayarisha hii funiko. Tuiseti hapa juu. Ndiyo tuisimamishe pale ikiwa imefunikwa. Sawa. Tukisha isimamisha pale. Ndiyo. Uwezi ingia taka yote kutoka upande wa juu. Tasaidia kufunga hapo ndani. Na kuweka mbili. Kaza kidogo na price. Hii huwa inafungwa upande wa ndani na upande wa nje.
kama iko tight. Sasa tufunge hii sehemu nyingine sasa. Unafanya nini fundi tena? Sasa hii natayarisha hii tap. Okay. Ya sasa hii kisha isimamisha iwe tight kwa kuchukua maji, kwa kuingia maji. Mbaya sasa naona iko tayari. Sasa ni kusimamisha tank. Tuende kwa gutters sasa. Ukifanya tight sana huwa haifungiki vizuri, na ya adjust kiasi kama hiyo. Sasa iko tayari kwa kufunga. Sasa jinsi ya kuingia kwa tank, unaingiza mguu moja kwanza. Alafu umo ndani ya tank. Unajipata ndani? Niko ndani ya tank. Ukitaka kutoka vivyo hivyo. Mguu moja nje, mguu moja nje, kichwa kichwa, alafu wewe uko nje. Unatoka. Unatoka. Kazi inakuwa namna hiyo. Namna hiyo. Sasa ni kufunika tank, kufunika tank. Uwe tayari sasa kupandisha kwa ile platform yako. Sasa kulingana mahali tunaweka hii ta, hii gata inakuwa mrefu. Okay. Haipungusa kidogo. Kita kisu kile kile kikubwa kwata.
bracket. Ndio. Yo nashika ile gata sasa. Nakaliwa na gata. Na hiyo ni nini unapaka hapo? Inaitwa boda. Eh. Yeah. Kazi yake ni kuunganisha hizi joints. Kufunga ile nafasi ambayo iko kwa gata moja kwenda kwa nyingine. Na ziba hiyo joint. Maji yasije karudi nyuma. Na ikichoma najua kwa nene kwa muda kiasi haiwezi bambuka. Haiwezi bambuka. Hii imetengenezwa na utaalamu wa kisasa ambao hairuhusu melt ama ibambuke tena. Inaweza kaa kwa, kama kwa muda wa miaka ngapi? Sema 8 10. 8 10. Ah. Meka upande wa ndani. Kisha upande wa nje na ipaka. Hata napangusa mchanga na iwe kago mahali kuna maji na yako ikuwa dry. Ndiyo stick. Ndiyo stick. Ama ishike vizuri. Kiweka mahali kuna maji, haishiki. Taka mahali kumekauka. Na alafu naona kama hiyo gata hapo imeandikwa 6 feet. Kwa hivyo gata moja iko na futi 6. Urefu wa futi 6. Na kama gata kama hii inauzwa pesa ngapi? Kiangalia kwa hali. Kulingana na mahali utakaponunua. Maanake hadi ya bei zake ni tofauti. Lakini ni kati ya 250 mpaka 300. Kulingana wapi unanunua. Nini unaweka fundi? Hii inaitwa elbow. Eh. Inaitwa elbow ama kona. Eh. Ya kuchukua maji kutoka kwa gata. Ndio. Unaweka kwa waste pipe. Ndio. Ingia kwa tank. Sajira na pipe. Nini inaendelea hapo sasa? Sasa tunakata hii waste pipe. Yeah. Ile size ambayo tunataka ifike kwa tanki yetu. So gutters tumeweka. Kama unaviona iko complete. Tap ndio hiyo. Maji tumeweka. Maji kumenyesha, kumenyesha maji imeingia.
Wacha tufungulie tap tuone. Yeah. So asanti kwa kuona channel yangu ya YouTube, na usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.